Surely, bro. Bro, waka unaka concert thika ni wewe peke yako gospel. Surely, na tulikuwa hiyo concert. Tulikuwa concert na wewe ndo saa tuna pesa, wewe utatuta lini? Mtanifanya nilie. Yeye ndo organize the first lounge. The first lounge ya msanii mana na akaomba 3 hours. Akaomba 3 hours. Hey, tulia bwana, unaharibu. Baba akatambia God. God. I'm going to record. Bitch, I'm missing. Hiyo ni mimi. Hiyo ni sauti yangu. Hiyo ni bitch yangu. Tumekubaliana, ukirudi tunakuwekea concert. Kweli. Tunakuwekea concert na itakuwa sawa. Itajaza. Hiyo ni hiyo tumekaa. So unarudi lini? Ndio pia usipate off guard. Useme narudi kesho uwekee concert. Concert inataka mpango. Acha confirm sawa na nini. Sawa. Sawa. Siku. Na time. Bro, wewe najua. Sauko, wewe ni most followed, si ndio? O IG. Au wote walikuwa walikuwa upande sasa. Au watu walikuwa upande walikuwa hapa. Sasa ni watu wetu wao. Wao watu wa huko ni watu wa moja peke yake. Kama ulikuwa 1.8, kama ulikuwa 1.8, 1.8 kwa 100. Watoto wanalia. Watoto wanalia lakini mwambie kitu. Mimi napenda gospel music. And I have a special, najua, gospel music on a special place in my heart. That's my foundation. That's my foundation. So you're in other words, in other that's words, my foundation. Na fact watu wajui, when you say prayerful sana. Me, any vile sipostingi sana hiyo, najua. Sisi unaenda katoleni unasikia bahati. Unajua tulikuwa tunaenda katoleni naambia, hata bahati alikuwa ukatua hapa huko. Ambia watu nambia watu sawa. Watoto wana sawa, ni sawa. Mimi nimefurahi sana. Unajua kirudi sana Diana kwa. Diana ni a gospel motivational speaker. Imeisha hivi. Imeenda. Please nimepata kitu.